Karibu Mwithukisia, Musiaisia wa Lasalo Comedy, Lasalo Creatives, kuma Otisi Media, ndhene wa Otisi Radio Live. Na mthenya ni uwa mundhe kawaida, nena nguu, kawaida, eta nguu ya nguu, na nenya lita. Eka ni mudhose, atutabia, isipa yake original ni nguu ya nguu ya kana ni yendeo na wanya lita. Karibu. Asante sana, Lasalo. Yes, neta wananangu ya ngo elaki kwenye lita. Ngole, siano, aname ye, onando unye lita ngone ya kuwe mboi, thank you. Mungo ya unye lita. Mungo ya utumike tumanda unye lita ngone, siano. Okay. Nana mudha nyanu wa mundhi, nenda tunene kendo kipa, very sensitive kina trendy, mudha nyanu lita tumepetuku, very sensitive, agenda. Nienda tukinene Alicia Kanini. Ine ndani dozi ni nene na mundume, ine ndani minene na a lady. Okay. Yes. What about her? Okay, twambi ile ba. Alicia Kanini nuno kia gonga mitandao. Yes, I don't unite. Na wethi ya inye tamubai wa mundumu waka. Amu imekuwa meno kuna mundene nondua the exposure na the kind of heart. Yes. Ila inaone kia bandone bau. Na niki ndo kina ite osenya munombaka. Wethi ya onababa kwa nikulia hii. Ndi. Okay, nunu video nishuwa nuna amioni ya. The story was everywhere. Story na ikilaba nduna. Tuna amioni ya. Yes. Katutabie kiendu kiu kwa weta mundu muka. Terminori service unachosi hata. Iwe. Videos ni very ugly. Kwa kumisisia. Na. Wee. Undu muna singi ya nogona. Nungu anapani na singi ye, baju tu haipetanga kusenga, tunene impactila, kina iti yendine wa aka, especially, yes aka onde, nungu hithi onde nikiti ya aka, akati aka, na hindi cha hati muno, aka mokamba, nisina Lasalo nungu ya, nisini stereotype kana ni yangu, pe ngewe itu ikika aka moka mbani. Masama maembe. Memo yoko wakubia ya kana achu. Ni makadhi ya wamu no? Yes, ni makadhi ya wamu no. Kwa hivyo makadhi ya wamu no. Upande ni. Ushu. Na katika wako menzila ni nona asi amba. I think ni uni kwa mwyola mweta. Mweta. Jiwe ino tuwa nangi. Nwa nangi ya soko. Nwa nangi ya soko. No, tuwa nangi ya soko. And kendo, like nyona ndizi. Ngewezu ni nambiki ya wo sana. Tanie mondo moka. Onethe wa bailiye, we record niki. No, tubu hiyo nguwa. Taka. Na ni ukulia hii, eka tuende nundu ni na makulio na maybe wenda, nundu izo mkwata. Eka yu ni yuni betange, nunguka. Okay, nundu juu saiti esa ukwata Alicia Kanini na nga mkwata no mwate ba studio na toka yangewesu nga mkulia ni chao wama nyewe, wende nchia siya inu ni biashara. Yes. Na when you understand kwa biashara, si biashara isu ni yani ni exist ya sio kosu apart from wezi pela biashara tuwezi cha kutamu hii ila si yako inani isu ya kenya online kendo kwa na kia impress mondo online. Yes, biashara isu ni exist ya wezi bo nyene se bo kwa ndola tuduku wa mitandao ni sa. Yes. Now the kind of business wendo bangalisi ya kanini the undu ili ya undu ula inego newe ya white akadhukuma uyozo. Yue, mundu Lasalo, and I ndia siya biasala hivi sivo, tia tini encourage siya na nini, siya ndika kuna weosu, but it's something that is there. Imagine Lasalo, ndo kangule ni journalist, na kia kwa ndonge wa nduwa broadcast na siya nika investigative. Imagine, nini siwa ndo wa kitengela,
akitengela gege ziondoka bagite bagitengela them nyumba fulani aka wesi aethe ya kila mundu yino kona tawo ndo vije bu wena make ya ku nile ba yiba ndo ba mike mama na muyo siwo na ni video calls si asungu manyikata mayona nya may me we yani ta yito su ina aliki yesi alishi na suna aka very beautiful na aka matumambesa mwezi makasema mio sisi siona kwata ni biasala wipo na ni chaba kingine ndo this generation yito yasiana sintu ikedewa ikedea society yiliata na you no makulio kila mundu ene kulio ye akiline tambio nye wenda we na job wenda with a vivid idea ya undu we bongo moka yes ela mundu no kwe kanya meka niliano ekanya for the sake of money yes de kulo kananda ina defile mwi wake as a person yes yes okay I de kulo kananda tuwe manya de kulo kanabe uni wake nundu mundu we umweka ni online timu mwa yake maika akoma na batende na kwa nanga mamudha make tibo you I'm yeah you know I know you know yes you wizilia wizilia act tenu mundu to wokonyo is so sustain I mean utwae mundu yako ikani ameka nili tenu imagine Lasalo the funny thing and I will always keep a disclaimer nikaenda wizi here ikenini yako manana video no yeye kona to champion but ni mtu wawe watu upinga vikali but imagine uma nendenu niende rebendukite do you know peandwala mana club ya demo usimama yes yes weekend ese wiki so imagine si ajabu upate god forbid mundu mukata kwa mwe never know ni go struggle kukwata mundu me that won't happen ongukwata mundu me lakini alishi kwata yes ana ngwati okay after one video the immorality is in both gender ti akame moka nondo alishi abanaona isokoni ana aneka unondo wa mondo I don't believe aneka unondo wa soko wa mondo moka so immorality no in both ti akame moka wanaume na mbona pote banayo mondo umeonayo yani onake okay ondo banayo yani yes so I think ni kawa ile itakuwa kitwa ni society wa both genders ti atani ni immorality ni makame moka mundu isiendo ina nata ya mundu yes so ti ko wasi wa bane ti bina ogethe alishia ogeto power tena na lose lakini you know ando make yo kadhe yo doku so it's very easy mundu ku fall to alishia after seeing that yes maybe. Wana zindu isu na wese the I want drive you a lot that yes we get close to tunake kembebe kendo ki erodiate na speed ya yolo ni kila tukita humanity kana morals ila ingetwa ila si the what is it in society si akikana no uno understand yeah apart from with Alicia anenda mbesa pia msukumo kidan mmo club ya bao tembe mmoja itokio na mmoja tu kutumia mbesa you understand actually asuni mwadho ku kwa Alicia mwenyewe nokona kube pena lot ingi ya kindu gani ni kiki affect like udhubunui na both genders that is my point mundo malisi nata ya mundo na secondly kima neka ena mundumo it wasn't for their leisure yes even the guy wasn't there for the leisure for the yes was there for the business yeah mm-hmm. Na you wezile where you akondo kwesilia nina video hii nina aliki ninaone kiana ndo tofauti ando nene ando mena say ando watu wanyo regulate so many things kinu kile kidogo kuti watu an end okay ni vinya mnoko end ko kuend search sana sana kwa era ino ya mitandao ni vinya mno kuend vindo inge yes but what do you think can be done tuweze atendie tuweze to minimize mundo video suje of the rest ya life you on there kanini for the okay kani kutoka ko based to that girl waminunya video ya waminunya video yoyote in so long as you mitandaoni
you are exposed to society. Do you remain there? Yes, internet does not forget. Now, what do you think can be done? First of all, you see, doing TikTok. No, Telegram. You local government. I think our government nearly to regulate. They will have your condo. Is it Uganda ama ni Tanzania waliban adi ila site si ila mindo ina no kona yes my ex yasumande ni mabani iwe so if there is a way the government in as a regulate si ndo ingi ukasi the ye kuikeka because they can is a mwisi on that it's a matter of ni IT na si kikali kuisi la domains na websites tiko ko if there is a way they can regulate. To be honest, you can say that within the year, you to me a month, we cannot send. Same way, okay, let me give you an incident. Mm-hmm. The same way, you can be in the middle of a corner. Where's the biggest screenshot? Thank you. When you pick a corner, you can't take it. Mm-hmm. Yes. Okay, we can't take it. Yes. The same way, virus naweza go away. Mm-hmm. So tell me, is it Tanzania, kanani Uganda? Alama bani, ni Tanzania, ni mama bani kuhisia XXX issue. Na siya abeba completely. On our drones, is a si, David, you see Alicia. Nande isa si XXX, lakini ti andoimu. Nuko na neta kena utuwe ka fulani, utenda usevla, which means wakula wane, tatiwa? Yeah. Wakula wane resindu ina, I can become expert once you. You get the way on the government, you don't know, regulate a website. See, too. I think we can start from there. Sure. Another thing, you can work with my pastor, my priest, my religious leaders. I think nima olilwe nondula. Mimi si vindaje ne there is a church na ibata I see to mjiwa ya I see. Ma odia zira seminars kana zira nyao. Sia you. Yeah, sia you dila. Ugaze dia. Yeah, ugaze da kumwe di muko mabumwe na na bidia vinda imana ade. Mumabu weze dia we kitako na kamana u ndwe sile ka kuweza ki. You understand? Ko amo religious leaders mitu na mafiliete Emmanuel the other na mameja kwa siendo molwa ni sia na sio sia you. Nendo avalo kabave musi. Kana kaku kumeleli yake kanini kwambia nondo muti undo wa konzo ni wouma wili mtibo we wa konzo wimwe mwe nao trust you me lasalo pesa mukuteka ni kumandwaika kuma we munini kana kaka maybe ni kapatie exposure ya sindu sisi ambo mkeka kanini na nje kumi keyboard kuika sindu price uwa sini maregulate ni masisi pia mwani la wasiana sio mpaka mwetuzu nondo ndabeka ndowa wana ya kana kakukwesela maadili mema kana kahili weyuge wakwe ugewe kwa ni kutoma na wicha benki umane yake. Okay, now you took a little one, detetea or Alicia Kaningazia. Detetea that point, the people who don't get the peer pressure. Peer pressure, ne, kana pepa ndo bika yusa hidwe na zima makuwe ye maadili mema. Uka kuhi lobi uweweka, but wambi ya hithia na nalasalo. Masalo hambi yokulua. We said, yeah, ndio, you know, stick it kwa your moral values. But at the end of the day, asuni mua ndo ukoma na amo. Kwa sako, ilo aminio sa kuwa waka kuwa. So you will end up falling into the same trap. Lasalo ndi sio kani ni ki bina pointi sio apa ya asi maito kutoe. Ido akabu boka yambe ya kuita susu itani. Edi wanye ni na jabi we ni edi akwa ambe ya wambata ilobi mandabe mudembo wangu. Wambata ilobi kana kakwa manda wa the university kia ito kiko toite. Kedi wanye na kuibu ya kula kuibu ya nukumba ni na anye ni vita asi maito. Imagine ndika ligana na itindo mbuku. Nika alikana na vanuna. It's all about sisitizi ya kana kaku. Make sure kanduna abundu ya ndo kona fail. Okay. Nundu wana mwame si yao tuka kwa peer pressure. Medha wana mwame na ukonzi kumate. So, you waited. Nundu, I think, si yandu ingine, natia na niti kere kaka ito utuna akonye. Kambe. Nyebe wengine onete.
Tio umeka na wali. Yes. Pe video umi, wakamba bado. Mm-hmm. Ando nisi eta personal point, mako no same business. Mm-hmm. Na vea mgini nisema kuna, but it's your business umela. Mm-hmm. I know them, I know a lot of them. Okay, mm-hmm. Otondu isi the biashara. Yes. Otondu isi kisumo, balaki. Otondu isi kisumo, balaki. Nituisi ando, amwepe ya mtu isi eta personal point, wakama ya mundu. Tio, dadateza amwe wake, ulawa one on one, lakini wea wake ukwe kia kwa hiyo na angama muda. Mm-hmm. Na tio seo. Mm-hmm. Okay, you raise you in the society. Mm-hmm. And wazutu inda anamoa. Mm-hmm. It's sure, in saini wanauke kwa chunguzi there in needs and every 10 ladies. Mm-hmm. Elime kuna biashara yesu. Mm-hmm. Trust me. Mm-hmm. In elime kuna biashara yesu. Mm-hmm. Na those people, when I see peer pressure, mm-hmm. saying ni kwa zani, the background, the now is no the no the they are not okay. Say they are doing away. Doing doing a better. Maybe the band with ya one of these is the only way to make a coin. Now how am I gonna do figure out the lose chao? Ndibu kwa zani the na netama because lasalo. Biblia ya iti before to see how gani wezi teka ane abantu tikekata. If you trust the process, trust you me the nando wa weka wanyamasi. I'm the man that shortcuts. Nukwewe. Akiwe the namu no wa ya wa ananzao. There is pensi ya pingi kisi ya kuthi. Ngukule kile kutuma munu mkona ya na moko na mao. Ata diaka manda ya wa mama fuende mo. Uka kwa atuwa manata na magu na bethiwe usi unawadizwe na mbesa. Uka ata manata wana ngili yaku. Ukombanyo keka kenu. Chuele nga yu bingu ye nyo. Miyomu. Lakini kitho uweona wekalaba ya wakwa taka tripod na kasimo. Na uwe kwa ate ring light. Na uwe lika kuchu. That is so immoral nyo andisya. Ndisyo matete hata kidogo. Hmm. Yes. Nyo soja mundu. Maybe kuna sato akona kwa waingwa kendo. Baithi denola winaguo. Na kwa mudabia, some ladies ni masafa, makileti watondo umetu safa wa saigiru kile, lakini ya umetu yetu manjana, unu menda imutengo. Mm-hmm. Lakini pia ungui seja kwa na hii, dena mbesa, lakini mese dia dena ila open mind mm-hmm. ya umeka coin. Mm-hmm. So, ite dia dena mbesa, na dena nini, so whatever comes on my way, I will do it for money. Trust you, miyo na mulusu kwa kaina mbesa, ya kuna uyosu, hawa na mbesa wa ikio kona. It depends the amount now. Which amount? Secondly, we all win the will ye saying you get was no satani. Na second na ndiangelo. Mm-hmm. Nanazi we are will ye wa open me bara ma we are soft. Mm-hmm. And I'm endo tarmac. Timago you are no zoya. Mm-hmm. So long as the client is available, mm-hmm. you are losing nothing. Na tukiondia mbe ni mungu endo flex. Mm-hmm. Mungu endo oneka. Yes. Eza, mungu muka, haka mungu ya kala maisha mao sinda. Mm-hmm. Pema isu enda ikala udezo mafund, maybe. Udezo aja, mbeza hii kana mbiya biashara. Mm-hmm. Niki andani kwa adembeza, udezo mafund. Wendo kwa adembeza. Mm-hmm. Nini zia metuki. Zia metuki, metuki ndia kwa suwe tia. Uthi, out, nini, weka kilondo. Mm-hmm. So, life isu yetu laki sa hii mungu muka ya kuwe. Mundo muka yote tuwele tutuwe ya nita life usio iyo meyakuwe. Iyo tuwele tutuwe, tumane tuka amina nae. Uh-huh. Nondo itubi ya nae vinda yondene kipu, na kiputi lazima kijedha kie kipu fizika. Na uke uyo ote, na uke uyo mundo ote kwenye. Na uke watia. Na mabinda munde shortcuts sida na madhara mamu. Mundo muka yote ukuwe kalaba asi ya dhiku yeta metandaoni nikienda awa atembesa. Manama tuko maku ni mo kiti. Nakaika adela nasa. Mm. There is no point at all. Kethe wani tuwa niena onakuwa mwene mailu ni mewga ni mesi mako seanga hii. Yuni wambi wani ngeus yuni kalo yake. Yu wemi wani otamu meundakuwa katuka broka watuka broka wa kalo yanga hii. Hatika mbubu. There is no valid point ya mungu mkakuita. At all. Mm. Na paingwa the na kwezi otuma mundu muka adhi akete. Mm. Trust you me na kwa mundu muka sio onoke the wamosie wa mundu ana kama nenge kila kitu chonde si ukweta at them. Yeah. Okay. There's so many evils ilezi and on social media. I mean
behind the curtain. Mm-hmm. So many evils in the end. Na you sign in a monologue or gonna kill go to time with Utana. You don't know any kind of Tugagan I get you in the cure exposed. Na Gana Bunamo, but I should take a exposed. We say they are on a truck or manna. You're not kind of innocent. I take a coca in the way, tenor at a one on one treat his gas can look at Taki. Kogeze kabunazi mbizu. Mm-hmm. Ezele ya nye niona ke innocent. Mm-hmm. Juku na uwa mruleo feel. I'm doing this, no one knows. It's my secret where I get money. Na nema nduma angulia mbeze umaze ya mandimea ni godi manze. What message can you give? Now you tomo numoka mm-hmm. to such people. Mm-hmm. Nundu inua kele tukai na kiti yo bounce. Tuke kwa yes, yesu ni biasale na indi ya nai. Na kiti yo kunasi endo nai. Yue, nineno na agazi, ona yoyote wina akili ya kuisi ya kuthiu kuna biasale. Tiwa, kendo chambe, peki endote yesio semba, dhenu na isi endo yesu ni itatu. Lakini uwa wakatatu ndi mwanaanka ipa wa mwanono ndo, ituwa nengi mwakumu wongu kina angiti nyoni sito. Pewe ya na venga hii, na sometimes we satan. Isu ni isa mungu, itatu kote yasi ya kusiepa. Nga hii, ea waniwene kila kendo chonde. Na tuwa minozi ya wini tu develop ya relationship ito, na nga hii, ya tofauti na ito na mungu, yote. Uwe kuya kulye, uke ya nga hii ata. Nukona? Na mwea kakulwa kanamwe wenyuni ikalo ya beba mubeu. Uko watambia matambe, uko watambia munda ata ikalo ni angai. Tuwe kikuthoka na angai. Chakele niwewe ukeji ya kiendi. Mungu na uisi wika nai. Ukeka ata wizi ya kie. Na hende chaka tatu. Satani uzi ukuona siya kaune kamukato kako kukwata mbese na metoki. Satani akuma siya andoba asa piu. As far as kuitongo akuwete mulolongo uke kuhoya. Na the moment wa ukidia na hako wanyo plans on the ondo break studio ya lasalo. Na wali kandini. Neka ili wali kuna ama nano kwatu. Ayye utia. Ayye kukonia. Ayye siya kuma kuhu. So. Mani yonu tu kuwepa, siyundumi siya satani. Na I think o yu satani ni ukilita mwono nduwa mwika vitu. Sure. Tima ndate ya mwoka, satani ya kuwiti na mituwa imanda, aimanda, ebosa kimbelo, nekweka atupe. Tuwe kiyo kwa kumia satani. Ndu usu basically ni wea awa satani. Na mwona mwa emuwa sene cha kakathela nai. Yes. Okay, ika tuwe kiteka mutuo kethi ya kitu cha kecha umilenda kecha. Na kamba meana tuwane te nijijiziozi exposing yes, my new such nonsense. But hika andowe kandowe kawe vukadela ando hatu wana ya ina ni matuwe kienge adewu. Imagine. Maini kwa atia that was my past. And then the act was there. Now about that la sala we. Pun ni dhamba moko viunga kianka inundui. Do you know la sala we wakumba vya mwondo moka ukomie iyo weyo uko inangi. Na ukomie nomba. Na so ukabubo mwonde ukethia mwondo moko siyo tu. Ndwe si aneni ata na angai. Amma kuhumi. Nangaini wakea. Nangaini wakea. Kwa andono ilama asi enzia nyana ngezia kwithia. Ngezia kona Alicia. Kita kasi, njini na asenzi ya mawashui pasti ya kuma ilironi jaji, I will be the best friend kwaki. Kwa shuwa na mama asenzi ya na moka, kufika nina mbutuika, ama jaji na tuma welcome ye. Nungu at the end of the day, tuenda ku win more souls. But be that picture, the picture wame no me draw. Akili ni siyana. Ni unbearable, kilo zambe. Yes. Na hii kiendo kete vuta akili ni sito. Ono gambia no goya kuni ndambia inge. Wetu ni mitembea na alaika ikumina atano. We've seen it. We've seen the kind of thing you did to the temple of God. Cho na hii mama John na hii. Edhiwane nina indie na umbola. Na nishua nini nebie. Na make peace na my inner self. Na na make peace na angai. Inye nijajie hii. Kuhu. Mundulo kuna biasa losu, but there is still time. Yes, na what matters ni uwe kia tabia isu, na watu weka mundu imbia,
mwedho mo nacho Simon sienyu, it's upon you. Yuki hiki ni chengi na ni changa hii. So I'm still encouraging them, maka na rabia isu. Yeah. Ndeto ya mweso, kwa yuti mundule kweko. Mundo, after, I'm very sure, so long as you have no mention, ni wezi isumo. I'm very sure. Nengi na naibani na Dr. Sweet Peter na dona mwangu ni zima. We want to tuenda. Connection is. Yani andu maenda ame my caution ni ama. So you do mama ame mundo eo kuzo kuthenya. Maybe ona video no eo kuzo kuthenya kuye. Nana mie nyewe ata kama ni show. Just show me how to do that business. I'm ready. Yes. Ukwatia. Pe mrude ndaika lakini now we are not in that situation. I'm ready to do that business. Now what a kuwa. Now they are just simple. On a way, you know, that way, any is the other one. On a mission, get a lot of money. So I know the business exists. But we are not to say, can it exist here? But you can't even make what? And then. Yes. You are not going to fix this. You can't. You need to watch on my. Na. Ndibesi, nekie noma wea tuko na ama ma investigation and sinutaisu. Lakini ndi kutinka ubingwe yomu mwanga kuya nani mwuko ubingwe. Kwa nati kumaka ulumia vibaya sana. Matina asia nena nani. Bundi na connection yote ya kuna ndi mwunisi but I know they exist. Yes. Nando kwa atamani nae. Nini sina hini jieta la mwuma. Come, baby, come. Look at the money we can. I am here. When you nangai, our new ended humble beginnings. Undo pen the pen the view. Nebonga you with that. Yes. Okay. I got to mean the Pau Mondo in Nana. Yes. Jatonga Moviano Bobica, Benjin, and Oya, La Salo comedian, La Salo creative. Yes. Nana, the number mean of you in a message, Queen Alicia Canini. Okay. Aga Galamia Gamingi, Canomin, Qua, Meduke on a video, need to Tweka. Alicia, we can a canini, and you can do better. No, baby, why it's a kwenda kwa kubisi kwa there. Yeah. Vanu ni kuna kumba wa insight iwe. Ano kumba jayo experience ita vitete. Na chao kata. Under substance. Yes, kana wa under substance. We mrembo muno. Yeah. Uo dem ni mrembo. Yeah, ni mpada na hali. Okay. Yes, she's very beautiful. She's beautiful. Yes. Fore na mundo da mwana, kelibaga kia present. Maitho ni maa. Any man. Politely nini ke yes. Gambo. Ni kile tukasio muna. Na nye ndi, ona, uzi nye ndike siju, ndio bitha, ndio maka kanini. Manduka kuma na hina hake. Ni kwethi ya mutekoani. She's beautiful. She's very beautiful. Yeah. Oh, Alicia, wezi ya ona biyashara ya nuna ako na hiba, kifani kumba. Maybe ni kumba nga ino kwa manda. Na ye nondo na ako. Tenendo tuyo wika na isika ya mwamaneka. Wezi ona hii backfire hivu kwezie, wazi wanga hii. Na maybe, eno ni yoi turning point ya ku. Na kethi wano unewe, cha kuhiti. Na kethi weka na metuwa isu. Congratulations. Na ndo kwa kia ndo sasa yete, ene kwa asia. Care mostly about umako onde, ukadhiwe kalada, I really hati tune. Sure. Puti ya watikadhi. Yes. Na ulawe kutumbi Biblia ya zia niyewe. Na wewe kutapikia mwiso wa unene nyawo ito mwenye nyawo katika podcast ya La Salo Comedy, La Salo Creative kuma wa isombani kana mwusine mwenene wa OTC Media. Tuwezi ane video ingi tunene mwanduangi tufuti kukwana nya na mwenye nthi. Asante.